bestangu fulani ada kukam kunigotea huku anataka kukam kujua place na ishingi. Anakamleo? Yeah, yeah, anakam. I guess hata sahi yako. I'm very sure. Sahi yako kwa njia anakam. Hmm. Hiyo ni sawa. Yeah. Having friends over it, eh? Yeah. True. Manze babe nasikia njia. Tumekula breakfast sahi. Chai na nini na githeri. Kitu strong. Kuna sikia njia haraka. Sasa githeri kila siku. Githeri supper, githeri lunch, githeri breakfast. They don't buy a cheap to change. Wah. Okay, tufanye hivi. Unachikileo sahi. Kuna deal fulani na ngoja. Deal ingine noma. Unaona ikiingiana tu hivi. Leo jioni mimi na wewe ugali sukuma avocado. Najua unapenda avocado. I know you love avocado. Sasa ngoja hiyo deal ivane soon by cheap. Cheap tena. Hiyo deal hata ni zingiana anytime from now. Hiyo tu ndio do. Ni do badani do fit. Ikiingia tu hivi. Mimi na kuku spoil tu. Sawa basi. So tukingojea hiyo food si. Buy wine. Nikubaye? Wine. Ai. Sini hata wiki ijaisha. Juzi tumekunywa ka juice. At least nilikubaya club soda. Unajua hapo nje baadaye corona inasumbua. Hakuna pesa sasa hivi. Watu hata kale kadogo, hata kale ka wine kadogo. Kale kadogo, kale ka wine kadogo wezi nibaya. Shida si wine, shida ni sasa kuna do. Na cheki, unajua sasa corona, corona imeharibu vitu. Na cheki sasa tuko tu quarantine, but nitakubaya don't worry. Sasa nakupenda. Sasa nakupenda. Hadi ndo hiyo. Ingia bro. Ingia ingia hadi ko open. Na, hata ndo hiyo amefika. Ah, Buddha. Buddha, Buddha. Ni nimeja kwa wewe. Eh, Buddha, Buddha. Hey, hapa ndo maskani bwana. Eh, Buddha, Buddha, Buddha. Long time, long time. Yeah, yeah, mtu wangu. Kwa fiti bwana. Eh. Sasa. Karibu bwana. Hapa ndo maskani bro. Mzee wa naye. Eh, nimekuhata hapa. Na hata sikuja kama sijui nini hata yeye bwana. Long time mzee. Umeingia nyasi hata yeye bro. Eh, bwana mashughuli tu bro. Eh, bwana. Eh, by the way, hizo kaa nimekalia kwa kitanda. Ah, haina issue. Na uko na mama unajua bro, respect muhimu jo. So, huyo ndo Angelina, huyo ndo mama. Oh, alafu nice, nice. Huyo ndo Mato, the friend I was telling about. Ndio hiyo Buddha. Eh. Nice to meet you, Mato. Ah, nice, nice. Pleasure. Nimeambiwa story mob sana kukuhusu. I hope this story baya. Ah, siwezi kuchomea bro. Mato, ndio sasa nimepata. Ah, siwezi kuchomea. Unajua this is my best friend. Bro, who's kusiko ulichoma bro? Siwezi choma. Siwezi choma bro. Sasa nakuamini bro. This is my best friend actually. Tumetoka mbali sana. Kabisa, kabisa jo. Yeah. Hey. Msee unakumbuka zile masiku jo? Hey. Yeah, zile masiku tukikaa kwa bed sita fulani. Ah, tumetoka mbali. Alafu msee Buddha. Hey. Acha nisiseme itachoma. Kitu ulinifanyia hiyo siku. Acha. Wacha bwana. Lakini hapa ndo maskani bro, huko ndo tuliamia. Huko ndo watu natulia sana. Umekaa for how long wazee? Hapa tunachapa tumekaa for long. Mwaka ijaisha, sio? Yeah, mwaka ijaisha. Eh. Mwaka ijaisha. Ah, wazi wazi bro. Unanyoza mimi. Nimekuwa tu. Somse. Ni my best wako naye. Ni mse amedunga golden watch. Hmm? Hoodie ya Versace. Handsome guy. Hey, your cat. Tinsenye inakaa bei. Kwa tu sawa. Unanyoza mi nimekuwa tu hivi. Mashughuli hapa na hapa. Mimi nilitafuta job nikachoka. Nikasema kwendeni huko zimia. Waende. Hata mimi naweza kuwa hata mimi employer ni wa employee magasia. Nini? Kwanza ni corona bro. Hii corona wanzi inaniudhi jo. Eh, hizo jo. Hiyo ina mekam naye. Nakado. Eh, kwa tu sawa. Alafu ile kitu niko nayo kwa nyumba. Niva tu kamba kwa mikono. Ni mtu hata saizi afford. Kati kwa nyumba kuniambia dili kwa karibu kuivana. Niliangukia pabaya. Oh, kwa ile maskani bado? Zi wapi? Mimi nilihama. Naweza taka anything to drink? Yeah, sure, not let take a juice. Kale ka baridi. Yeah. Najua mato amechoma najua. Si kwanza kuna jua bro. Najua najua ni kali. Najua umechoma najua huko.
Eh, bro. Sama cek cek. You're welcome. Hey, babe. Mbona unalega kusimuza? Sasa nini umeanza kuteta pia wewe? Si ungoje, ngoja mgeni apewe dawa. Eh, bro. Eh, Buddha. Eh, bana, wachanga kulost bana. Mia, na sasa hizi vitu tunashika msee. Eh, tunaenda mbali. Ah, wala hizi vitu ndogo. Hizi ni vitu ndogo niko nazo kwa free. Eh? Mimi mbona ni kato mzima. Ni wa kato mzima. Kama tu, ulisema na stay wapi? Okay. Ni naishi ni mimi. Naishi Dikaron. Naishi along Dikaron by the way. Dikaron. Sifa kutoka hapa. Ah, nikichukua tu mat kama mimi sasa ni drive hapa. Nime drive for many minutes. Hala zinyamaliza 30 minutes. Ya, nimetoka tu kwangu, nikachukua tu gari moja tu hapo, niko na hii. Hizi ya kwenda ni mimba hali, nikachukua tu gari moja, nikachomoka. Dika that, ya maa zidu 20 something minutes niko hapa. Umesikia about Thika Road, but sijai fika huko. We fika. We bro. Yeah. We kube na mama. Taleta mama bro. Kutembea. Ah, wewe karibu. Mimi na babe tutakam kutembea, tutakam na yeye. Ah bro, kujele. Bale usio ready leo, twende leo. Ah leo bro, serious, twende leo bro. Sasa shida ni yeye. Twende leo. Shida ni. Kwangu kila siku. Sikia. Hakuna kitu tunafanya. Relax. Unajua shida ni na deal fulani na ngoja. Na hiyo deal inataka sana nikiwa around. Alafu sikia. Sasa kuna gari atakuja hivi sasa hiyo deal ikiwa. Issue nyingine ni unajua sasa ni quarantine pia. Ku bond na mama nini. But hii corona ikiisha, tunafika sasa na dera na mama. Unajua sisi wengine tunaumia pale. Unajua kuna mama bro. Bana unajua mimi bana story kubwa. Sasa zingine unashinda kufanya nini? Mimi hata uko na dona una amani mazi. Eh, kwa tu unakaukiwa. Sasa mimi kazi ni kama mama yangu sasa ni. Sasa ni kazi kama. Mungaiza tu. Hey. Nakujua tu bunda. Lakini bwana niambianga tikiwe fanya hivi. Ile serious. Twende. Hiyo deal yako ikiiva, tutarudi. Hata naweza kupatia gari. Nitakupatia gari moja tu uletwe na driver. Niko na driver. Na kuona sana bro. Eh. But Leo na skengo inanifunya. Ah, si wingu unapanga tu karibu daily. Si inakutonga sijisikia ukisema inakufunya. Eh, yeah, napanga kila siku lakini sasa hivi unajua nimeincrease juu ya kahoni hivi quarantine. So unataka kuchange? Inanifunya acha nione change. Okay, no problem. Inaisha.